Mama Asnawi Mzaliani, Mama Juma Jae,
Fatima Hamada Mwalimu, Vatina Udi Wazaye Fami, Aponda Pumbuni, Nane Anefe Jumakami, Habie Arializi Wizili, Mapesa Ashkumori, Mama Yumna, Wali Wabudu, Ihopundi.
Hawe harani zivizini, nele fule rila mali sina, la manajada tabaraka, njoka humtabushia, hasonti pia, honga mzahe mwezi mgui. Ewa, wei masha msia hamada, kwewa na ukana baraka nduwa pumbu ni baraka. Ima mara jeka la mwewa fumbuaje, ya mta wazarangu, ya hawa fumbua. Harinika fule rila rani shiwi, akavjaje mali sina habari, nesha masha hae majisondoza. Marahaba menji, ewa, tena wa, warahafu waji sawo. Anuwa pumbuni, wakaba nabadi. Ewa. Mamedi, chenambaye, na manambohombaye. Ewa. Woi mamu utwari, ulewa mjini Marisei. Haka ujaya juwe mananya habari, Mamedi. Na mali sina, na manajana baraka, habie ya rialishihu. Arali ziwi ziraru, na pesa ya shifaransa. Amali, amali njuhuwa hatu. Amali, emjuwe amali hatu. Wende mjuwe demane wa emeti baraka. Hati mabaraka. Eka mwone. Aka ujajwe, roma ya hoa baba hae. Habari, hawa meha reali zivizini. Nrahafu sawa kaherewazo wa rahafu. Ae. Wima basa mea, altamani mba kumani siya. Ewa. Wima basa nini. Aka ujajwe mali sina habari, abia ya radishiwi. Radishia. Mamana, kukwana imu. Ewa. Kukwana imu. Kukwana imu. Kukwana imu matama ya para matama ya setamaru jahula soti fia. Aka ujajwe mali sina habari, na mamedi, na jana baraka. Eti na mshana imu. Mwakonde, hariani zivizini mapesa shikumuni. Hehe, marahati. Masha Durusmaya. Masha Durusmaya. Masha Durusmaya. Masha Durusmaya. Masha Durusmaya. Masha Durusmaya ileho malindi. Akajaje mali sina habari nengo mahema kisoloza. Haweha riadi shiwi mapesa chikomori. Tamani mwaza hamadabanchi. Ewa ande mwaza hamadabanchi hawa tipia. Ewa na manasimina mwaza hamadabanchi. Njia makabisi. Ewa. Oima naidi wa Zubeiri. Kujoja andro. Kujeri mtabushie sonti pia. Akavjaje harusia mjombaha kamili. Nwa wandru wa jonda honihunu. Hamadi sana. Kamili. Akavjine harusia meramushe. Hariali shivu. Maramamu udine de manzani wa mali sina. Habiharali shivu ndia ni jimbo la hae. Uimona sani asai, hembona, hembona. Hembona hule ni marujo ufuna. Aka jache wakubuni habari. Kamili. Ewe. Hariali shivu ima pesa shikomori. Uimona aida mamadi mazamu. Hish. Elahone. Akajaje mali sina habari na shuli ya hae habie ya riali shiwi. Ewa, wa ima atifata msumjua imjula maka. Akajaje shamasha mali sina habari hariali shiwi na posa chikomori. Aibo, yende feza mwi. Oishamsi ya mwaza mwagambaye. Kalasumi mwaza mwagambaye. Kalasuma Dawudu. Komjini ukazi. Akavyaje habari ya hechuli ya madisini. Hababu ya biwa ralishiri. Tia, tia, tia. Oima nafazi ya mahamudi wa pumbuni. Akavyaje madisi ya habari ya biwa ya ralishiri. Oima nashamsi ya hamada. Aka jawab jemali sina habari nengo mahima kisolozo wa biharali shiwi. Oyibaza mjati. Aka jawab jemali sina habari nengo mahae habia ya biharali shiwi. Kuprizari zine mbabi. Aikutuni bumarangu. Marangu. Hello.
Jangan lupa like, share, dan subscribe.
Sudan, I'm not a person. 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 Sudan, I
I'm not a man, I'm not a man, I'm not a man.